kwa sasa yuko Tanga, ila katika mashindano haya tuliwasiliana naye alitoa shukrani nyingi sana kwa kuona jinsi chama cha mpira kikapu Mara kilivyokubali kumwenzi, na alitoa shukrani kwa timu zote zilizoshiriki katika kumwenzi. Hayo ndio mambo makubwa aliyoyasema, ila anazitakia timu zote zilizoshiriki maisha mema na wakaze buti kwa ajili ya kuendeleza kikapu. Maana alisema kikapu bila mazoezi wala nidhamu hautakwenda popote.